kurudi maisha. Oye, me. Una nguvu Viporo vingapi tumepata? Bado havija tibu. Havija mali vofi. Na vyote vina oda? Vino vyote. Na tubia hawa. Onde? Ah. Pika au make kapika? Yeah? Una hebu nione. Samaki kwa bisi. Samaki kwa ndani. Oh. Ah, vipi hivyo? Eh? Sio? Babu kubwa. Oi. Thank you.
Bawe, sasa unafikiria nitawahi saa 10 na nusu mimi kule? Ndio najinini kabisa Bwana nikae tu sasa hivi, uongo au unaenda? Maji sana tokea humo? Kwa ni maji natokea wapi juu au? Wala juu asuma kimechimbwa nje, asante kwa kile cha fani.